Kuna ninja ataniseti leo. Narudia tena. Kuna fala ataniseti leo. Hey, nani wewe sasa? Hey, watu kwa watiaji, nani wewe sasa? Yesu! Mimi nakwambia Yesu, mimi nakwambia nikuweka hapa, siwezi kutoka mimi. Mimi siwezi kutoka. Mimi natoka aje sasa? Mimi nakwambia na wewe mbaya sana. Injes! Buda. Buda siwezi kuacha. Bro tume sijui tumetoka na wapi? Wewe ndio uliniita wa kwanza. Ah, wewe chekinywa simu ngine. Wewe usiku umetoka saa ngapi? Mzee nifika hapa kitambo bwana. Si tuharakishe kitu. Hakuna kitu tunaharakisha. Kwa tu mzee. Yesu Nazareti. Yesu nini? Ya wewe ndio ule wa miujiza bro, si ndio? Huko una trend, una trend. Baba finishio kazi huko. Yesu Energy Radio.